ilikuwa usiku jana kutoka EXO. So kutoka EXO kuna mali wana EXO ni club eh? Ni club. So kuna mali wanatulia sana sana karibu na nyumbani tufanye na nyumbani. So hapo ndio nilikuwa naelekea. Kufika hivi ilikuwa at the time mpesa yangu na nation ilipa fare 2:53 PM. Right? AM. So kushuka pikipiki hivi nikapata Brian akifukuzwa kutoka hiyo club. Juu alikuwa anataka kufunga. So kumwangalia hivi nikajua huyu ni Brian. Na alikuwa amelewa sana. Alikuwa chini na anatolewa. So kumuona nikamuita Brian. Akaitika. So akaniambia nisaidie. Huyu mtu wa pikipiki before ni mrelease nikamwambia juu hao anafunga sana ili unipeleke nyumbani. Ile sehemu ulikuwa naenda sasa ukapata naenda nikapata nafungwa. Oh yeah. Kumwambia nipeleke nyumbani. So nikaingia kwa pikipiki, Brian akasema nisaidie. Na masoja wakasema kama unamjua naweza kumsaidia. So nikamsonga kwa bike akaingia nyuma yangu. Tukaenda tukafika Gashirage Junction. So nilikuwa nataka kudivert kwenda nyumbani. Na unfortunately Brian alikuwa naenda a different direction. So nilikuwa nataka kumwacha lakini penye alikuwa mlevi tena akasema naomba mnisongeshe mnifikishe mile fulani. Msonge mbele kidogo. Okay. Anikambia pole pole tusonge alafu turudi unipeleke home. So after tumesonga tumefika mahali alituambia akashuka tu pikipiki and then mtu wa pikipiki kumuitisha fare akaanza tu kukimbia. Before tuasonge two steps mbele hivi ndio gari ilitokea tu kampiga. Kamgongo ukitazama hivi tu mbele yangu tu. Ilikuwa ni gari na gani? Gari Canter ilikuwa white. Canter nyeupe. Yeah. Na baada ya kumgonga Canter iliendelea au ilisimama ama kuliendaje? Ah hiyo ili speed off ikaenda. So nikabaki tu hapo. So jamaa walisikia kelele wakakuja. Ujamaa wa pikipiki alipotea tu hivyo. Au uko unamjua? Asiko namjua. Okay. Eh bana karibu katika Just Zeki TV. Mimi nakwenda kwa jina presenter Darwin na leo tunataka kuzungumzia story ambayo imekuwa inatamba sana katika mitandao za kijamii. Kama unavyojua kuna TikTok ambaye anakwenda kwa jina Brian Chira ambaye ameweza kuaga dunia siku moja ambayo imepita na amezungumzwa mambo mengi tu zaidi. Na Brian Chira kama unamjua kama mtu ambaye alikuwa anapenda sana, anajua sana kuvuruta a crowd, watu anapenda sana kuvuta watu waje upande wake. Licha kwamba alikuwa successful sana katika TikTok, pia alikuwa na maadui wa biashara, yani wa mtandao wa kijamii. Nikisema maadui wa biashara maanisha kwamba alikuwa na maadui ambao walikuwa maadui tu wa online, lakini hawakuwa maadui kwamba eti wa maisha ya kawaida. Alikuwa tu madui wa online kama Nyako. Hata Nyako alivyoaga nani Brian Chira alikuja kuzungumza na kusema kwamba Brian Chira ameaga na akasema kwamba RIP. Pia kuna Antia Flaco pia alikuwa ni adui yake Brian Chira katika mitandao za kijamii, lakini si kwamba ni adui katika maisha ya kawaida. Tunakumbuka sana katika TikTok ambayo iliweza kutamba sana, alizungumza mamake Flaco akisema kwamba mwaka huu lazima nitaweza kuja matanga yako. Watu wameweza kutafsiri katika hali tofauti, lakini nikukuweka tu sawa kwamba ni wadui wa competition, tusiite kwamba ni wadui wa maisha ya kawaida. Brian Chira, story yake ya kuaga iliweza kutibuliwa katika mitandao za kijamii katika page fulani ambayo ni udaku kuna kwa jina Nairobi Gossip Club. Watu wakaweza kuzungumza sana. Alikuja rafiki yake anakwenda kwa jina Trizan na akaweza kusema kwamba kweli Brian Chira ameweza kuaga dunia. Baba Talisha pia ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu zaidi pia akaweza kuconfirm. Lakini Brian Chira alianzia wapi ndo akaja kwamba ameaga dunia? Acha nikupeleke moja kwa moja kulingana na witness ambaye ameweza kuzungumza masaa ambayo si mengi zaidi. Amesema kwamba alikuwa naye Brian Chira, kwamba alikuwa anatoka katika klabu fulani na alivyokuja kwa katika klabu nyingine akampata bale pale Brian Chira. Ilikuwa siku jana kutoka EXO. So kutoka EXO kuna mali wana EXO ni club eh? Ni club. So kuna mali wanatulia sana sana karibu na nyumbani tufanye na nyumbani. So hapo ndio nilikuwa naelekea. Kufika hivi ilikuwa
at the time M-Pesa yangu inanisha nilipa fare 2:53 PM. Yani M, right? M. So kushuka pikipiki hivi nikapata Brian akifukuzwa kutoka hiyo club. Juu alikuwa anataka kufunga. So kumwangalia hivi nikajua huyu ni Brian. Na alikuwa amelewa sana. Alikuwa chini na anatolewa. So kumwona nikamuita Brian. Akaitika. So akaniomba akaniambia nisaidie. Huyu mtu wa pikipiki before ni mrelease nikamwambia jua anafunga sana hiyo nipeleke nyumbani. Ile sehemu ulikuwa unaenda sasa sehemu ulikuwa unaenda nikapata nafungwa. Kumwambia nipeleke nyumbani. So nikaingia kwa pikipiki, Brian akasema nisaidie. Na masoja wakasema kama unamjua unaweza kumsaidia. So nikamsonga kwa bike akaingia nyuma yangu. Tukaenda tukafika Gashirage Junction. So nilikuwa nataka kudivert kwenda nyumbani. Na unfortunately Brian alikuwa anaenda a different direction. So nilikuwa nataka kumwacha hapo lakini penye alikuwa mlevi tena akasema naomba mnisongeshe mnifikishe mahali fulani. Msonge mbele kidogo. Songe mbele kidogo. Okay. Ani kambia podeva tusonge, alafu turudi unipeleke home. So after tumesonga tumefika mahali alituambia akashuka tu pikipiki and then mtu wa pikipiki kumwitisha fare akaanza tu kukimbia. Before tuwasonge two steps mbele hivi ndio gari ilitokea tukampiga. Kamgongo kitazama. Hivi tu mbele yangu. Ilikuwa ni gari na gani? Gari Canta ilikuwa white. Canta nyeupe. Yeah. Na baada ya kumgonga Canta iliendelea au ilisimama ama kulienda? Ah, hiyo ilispeed off ikaenda. So nikabaki tu hapo. So jamaa walisikia kelele wakakuja. Jamaa wa pikipiki alipotea tu hivyo. Hauko unamjua? Asiko namjua. Anasema kwamba Brian Chira aliweza kuwa na marafiki zake majamaa watatu na mdada fulani mmoja ambao waliweza kununua pombe na wakaweza walikuwa wanakunywa pamoja baadaye hawa wazee hawa marafiki zake wakaweza kujiondoa baadaye alafu wakamwacha Brian Chira pale ambapo hakuwa anajua jinsi ya kujisaidia. Alipomuona huyu mkaka akamwambia vipi bana mimi niko vibaya naomba ukanisaidie. Ukaka akasema huyu Chira nimemuona mitandao za kijamii sana. Nimemuona TikTok akiweza so alikuwa ni kama ni shabiki wake wa mitandao za kijamii akasema basi haina shida acha nikaweza kumsaidia. Sasa kusaidia basi ni moyo. Alipomsaidia alikuwa kwa pikipiki akamwambia huyu mtu wa pikipiki kwamba tumdrop hapa kwa sababu Brian Chira inasemekana kwamba alikuwa amlevi sana, alikuwa amelewa sana. Hivyo hako angeweza kwenda peke yake. Huyu mkaka akajitolea akasema basi wacha tukaende naye hadi sehemu ambayo anaweza kusema kwamba tuweze kufika. Akakalia pikipiki akakaa na Brian Chira alafu baadaye wakaondoka. Walipoondoka kufika sehemu ambayo Chira alikuwa amesema kwamba aweze kufikishwa akasema kwamba si hapa ni songeshe naomba mnisongeshe mbele kidogo kwa sababu si hapa ambapo nashuka nataka kushuka pale mbele. Ukaka akasema basi isiwe kesi twende basi. Yeye pamoja na mtu wa pikipiki wakaandamana wakaenda paka sehemu ambayo Chira alisema kwamba shukishwe. Aliposhukishwa mkaka ambaye ni wa bodaboda akamuuliza hela ambazo ni za kulipia bodaboda. Chira akakimbia mbio, akatoka mbio akakimbia. Alipokuwa kwamba anakimbia mbio alikuwa na cross barabara. Na baadaye kwa bahati mbaya Canta fulani nyeupe ama white ikatokea kule ikampiga, akaenda distance kidogo, alafu ikaja ikapita juu yake na alikuwa ajielewi hivi. Mkaka akasema kwamba aliona na macho yake kwamba Brian Chira ameweza kugongwa lakini hakuwa anajua kwamba Chira kweli ataweza kuaga dunia kwa sababu hapo tu licha kwamba simu yake ilikuwa na moto 3% aliweza kupiga namba ambayo ni 999 namba ya polisi ile emergency. Alipopiga pale wakampa namba ya polisi ambayo yupo katika area ile ama kitongoji kile. Baadaye polisi akampa polisi ambaye yupo kwa duty. Wakazungumza alafu akaweza kuwapa direction kwamba simu yake ilikuwa inazima lakini alikuwa anang'ang'ana sana aweza kuzungumza nao ili at least Brian Chira aweze kupata usaidizi. Lakini baadaye mwisho wa siku wakaweza kufika polisi. Walipofika pale katika tukio wakaweza mkaka akaenda kuandikisha statement alafu akaweza kuketi pale mpaka asubuhi ndio akaweza kuondoka kwamba anaenda kazini. Yeye kwa roho yake akijiambia kwamba bana basi sasa hivi anatibiwa licha kwamba amegongwa kujua kwamba amegongwa vibaya sana hivyo kwamba anaweza kuaga dunia. So akaashumu tu kwamba
huyu mkaka sasa hivi Chira anashughulikiwa bana, acha mimi nikaende kazi, tuweza kurudi baadaye. Baadaye akaweza akiwa kazini akapigiwa simu na mmoja wapo ya marafiki wa Chira ambao waliweza kumuona naye. Akamuuliza kwamba ebana, si tuliona ukisaidia Chira, mbona kwa mitandao za kijamii kuna story fulani kwamba Chira ameweza kuaga, umeona? Akasema bana, mimi mbona sijaona. Akakimbia kule kwa mitandao za kijamii, of course Instagram, TikTok, YouTube, akaweza kuona hey, kumbe ni kweli Chira ameweza kuaga. Akaweza kufanya utafiti wake, baadaye akapata kwamba ni kweli Brian Chira ameweza kuaga dunia, kwamba ilimsikitisha sana, lakini kifo ni si kitu ambacho kinazuiwa. Pia ikumbuke kwamba Chira mwaka huu aliweza kupata pia ajali akiwa na kabugi, aliweza kupata ajali na akaweza kunusurika, hakuweza kuaga, lakini this time hakuweza kuponea, aliweza kuaga dunia, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kuna mastaa kadhaa ambao wameweza kumposti Brian Chira, Miracle Baby ambaye yupo hospitalini sasa hivi, pia aliweza kumposti na kusema kwamba ilikuwa wazungumze, kuna vitu ambavyo ilikuwa wazungumze na Chira, walikuwa wameelewana, lakini sasa hivi anasikia kwamba eti ameaga, anasikia vibaya sana. Otile Brown pia ni star mmoja wapo wa 254 ambaye ameweza kupeleka katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kumpost Brian Chira na kusema kwamba King, wewe lala salama bana. Alpha Mona Mtule ambaye ameweza kuhusishwa katika skando kadha wa kadha, pia ameweza kumtolea nyimbo na kusema umeniacha peke yangu bana, wimbo ambao wa kumsindikiza Brian Chira aweze kwenda salama. Amezungumza KRG The Don kwamba familia ya Brian Chira sasa hivi kwamba haina si kwamba wanajiweza hivyo. Alafu Brian Chira jinsi mnavyojua kwamba ni yatima, anaishi tu na nyanyake. Akasema kwamba yeye binafsi ataweza kutoa hela zake. Wakaweza kwamba hakuwa anajua Brian Chira labda vizuri, hawakuwa wanazungumza. Kuna siku moja kwamba alikuwa amesimama town akaweza kumuona tu akipita, hawakuongea tu kwa sababu, lakini ila alikuwa anamkubali sana, lakini akapita tu hivyo akaenda, hawajai zungumza, akawa mkweli kwamba hawajai zungumza, lakini akajisema kwamba yeye mwenyewe binafsi ataweza kutoa hela zake ili aweze kutransfer mwili wa Brian Chira kutoka hospitali ya makafali ya City ili kumpeleka katika hospitali ya makafali ya Montezuma, ambapo ataweza mwili wake utaweza kushughulikiwa pale. Na pia masta mbalimbali tu ameweza kumjulia hali. Pia amezungumza YouTube ambaye anakwenda kwa jina Vincent Boy na kusema kwamba mwaka watu ambao ni maarufu wanaaga na kitu ambacho kinafanya wanaaga dunia ni kwa sababu ya pombe. Kwamba imefika mahali tunafaa kuangalia jinsi tunavyoburudika. Kwamba unavyokunywa pombe yako pia angalia uko sehemu gani, alafu angalia ni mida gani, ili tusiweze kujipata katika hatari ambazo zinapatikana sasa hivi. Pia habari ambazo zinatufikia pia hapa ndani ya Just Zeki kwamba kuna mwanahabari wa NTV ambaye anakwenda kwa jina Tinani, Rita Tinani, pia ameweza kupatikana kwa mwili wake kwa nyumba yake pale Kileleshwa akiwa ameaga dunia. So kuna so many premature deaths. Amezungumza Queen anayokwenda kwa jina Vera Sidika, pia akasema kwamba so many premature deaths, hatujui ni nini. Unavyoona kuna rafiki yako umuone, basi mjulie hali uone kwamba yupo sawa ama hayupo sawa. Kutoka hapa katika Just Zeki TV tunatakia familia na jamaa na marafiki wa Brian Chira makiwa.